shanaiba shamsim shanga mademwe mayazi balia numahani duima bawe wa ura salamu amedi alimlali ye marenge makamu na saidi bala shinje mande zamlazi thank you.
Dieu premier. Alors qu'il t'a pas ce qui n'a pas les dix. Écoutez les chrétiens, ça s'en voulait. Pour que la mienne soit marrable.
Salam
Harama, Wanyu wana waje, na wasi wana wame, Harama itahao. Kutu, shusha sindi, angalia. Come on.
la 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 la. Reka kujaja eseshe hino isho kamjosha hati bafuni alafu mrengeze leso mpindre ukaya ngari njiyawo haruma basi njiwa jine abaha lejimbo nijoka munga hasa hena mbuna jini ya yeshuhuli ya bubu harusi utajiba wasimajuma mshebado wafunge lejaliko usi harumi kiesi wambrendo wa bubu harusi eka uhiri ukanga mjua wase mikoza hatu ya ukasika ranza rdoto wa tuskuru sipata yetuwa na buhisa umbrebe wa mili uchomunga babi ya doa hamuza bibi harusi wajomunga ni mrumisha hatu mrumisha wa mtuba hatu alisa hili wanguwa wa mchini majeweni wa hudu wa chofunga umbrebe wa mili hojavani halafi zote zonisti mbiliza sasa wa sulibani hukaya wanruanu wotarumua na uka waja kwa najua warude lingoni hivenge mbrebe ya diski yoyo mbakisha humi sizoni sharika huishilia fudi watu anwar ukawone ya rsume sazeto biazinu rumeni zo gungu jejelia ya kena moyo rike na moyo rikeni mfanyilie zo wahe ili rihundi zerara. Thank you.
Sinezo kwa zinia, shambu watu jore mani gura Omiso
Ujozi ya majuli karatuanza lila tebahi inu Bila emare Rasi wachabanu Nano watuchabanu Karatuanza lihitalisiane Shaka ratuori keha umafuraha na raha za wati Bila shaka umbrono watu biharusi rambo jahisa Narukubali ya kaya Ni wakati jokimu ni wa mama hangu Mwaza mjomba hangu alisaidi Wangu wa umjini macheweni Halafu nisuti nishema kredite wa biharusi Muna mbidi uwe rektini itira Fukibobu Na mfuruwa na tawawo Kauru utamba la kurwa Kundu utamba la kurwa Bila shaka uwa na tawawo Basi Thank you.
maritendea Siyo chimetu wa niende beni beni
contre de la situation. Et avec les tribunaux de l'Ukraine, la Rune Chini, la Sahel et la Romania au Fahad. Aouda la Fahad, je suis là. Let's go.
Mapesa tayari yokuwezi, yarumishi hao, emakati ulo
nano. Ewa kamsadiki alona mwana wonani tukanza kambi tukakusuma. Marahaba wena damu wanu arsaidi njoma niambude ujuliani wa isimu ya mrama jiburuhani ya zalo harumale jijila njoma niambude harumale na hola wajuna isimani ya isha mwankuho mjini nyuma minima ya mwankuho ya mrenga ya mtukufu mjamalifu anuari wa saidi mchi soso itada na wabandani anuari wema anuari la maruru anuari la mazao raja usiku alelo rikeri tukuze chuli ya hema na hatu alimbali mjema ya zali waruma ya jinsi ya wanyakoto fahari ya mbela wana sadi ya hasani wa baraka ya zali waruma ya jinsi ya wanyangri hali haruma ondra ya wasukoli fahari abende mwana mrama jimuruhani la maruru haka huja ya rangwe ya fami ya wanyakoto fahari no fami ya wenya nrihali umra wazisukwa bisuru nrihali ajana fule mtalimu naru waralizi wikumeza kikomori kwezi wasalimu salama wa maala rasuli ila albalahu mubina maritoka sitano marie marie sitano sila yasimoto aliko moro ala mwere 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 Yeah.
Thank you.
namshukuriyo MCC mafikiri ama rewasini haruma shughuli amanda inu kanya mbuyo kanza yaje yafanye emachuzo yae nemana namsabiki amanga mwanawo wumononi yangu hunu ngami nabiye ya lari zilizitani woyi Sofia wamadi abudu ikawa wambuyashi haruma le jiji gafari ikawa mdungano na msaliano wahe na bibi harusi mama salimu mzima chakume wa haruma le chama la zanatan omen hapa uja ya duje wa mbrodo wahe habie ya riazui zitanu na pesa tanu kuzi urango ewa na mshikiza le fujo kama nao wa mwononi angu hunu ngani na mapesa menji sani gazilaza mbao mama salimu wa sifa fipi ikawa atagana wa jamaya na usale ngedaena wa haye shifari hatalele waza mja wa wanaana wanangoha wadibalala wa makairi lera goje mama salimu wa haruma ekesi hae wahi hadijamu amadi wahi hadijamu amadi ikawa wangu yashi haruma na jijila pari haka uja ya dunge wa mroka wa mama salimu habie ya raziwi dhiraru na pesa tano kuzi wewa nasabiki amanga mwanao nga mso tigohula titigohula afikiri amanga mwanao nga mina bie ya raziwi zidhitazimu wai madam wawo ikawa madam wawo waine mwana mme wabidi harusi hene hechugua zeti wa mkabema hamba no mwafaka nami ege hata uja ya dunga wa mbrodo wae habie ya ranziwizi hili mapesa taya nukwezi ya rumishi yao ema kati rona yendo haa yewa nga msatiki ya maga mwanao nga mchotugula hula titugula hula waino na mama salimu hakati mwambia nyingo ya kama mama salimu yeti mkafifi hata ngana wacha maya pia hata mkoneo ya mangeleo ngena mwantani wale wa roho ikawa kama na mama salimu kama na dhaba swalihi ikawa dhaba swalihi waino mwantani wale wafungana hamata hamata ikawa mjihura hoseni munu minao haka uja ikawa ayeshi mayoti iwani waza haba swalihi ya yeshi lewaza jema zama masali muzirija ya nifanye hatowa bie ya razi uzirita inu haka uja ya dunge wa mbono ila shukuri yao Kusuda gani nasi? Kusuda kewono lecha mara sana telomeni. Hakaya ngamjua kazi nso kozamba. Ewa ngafikiria ama. Kamera zamani ngutoona. Ngamwanao umone ni akuno dasana nachomwambia ukaya. Mama Salimu hata hawa sane hata hawa jamaya hata haya faida lewa uihudu woi madam Johnny mama Stefan ikawa mweshi haruma le jiji la pari haka uja ya goje mama Salimu ya kiesi ya hale habie ya razo ziraru mapesa tanu ya rumishi yao ya makati mlona madam Johnny madam Johnny haka uja ya goje mama Salimu ekiesi ya hae habie ya razi uzirari mapesa ya mishi yao na patenuma yendo ewa na msabiki ya manga mwanao waima na Sama Hasani ikawo Sama Hasani waine mwananya wa mama Salimu ikawo Hazala ni mze wangu mze Hasana mwani hayashi ya ruma na jiji ya pari lewaze jema zaya mananya zimja yanu fane mamusha no kama nungevanu na mtumdie basa maka chachawa angevanu ya rumaza chavu mazini ya mge
haka huja ya goje wa mbuza mbabare ya duga wa mbronoware hadhiye ya razu ikume mapesa taa alu ya arumishi yao ya makaku mbona saero ewa emla hukara baraka ya alivwa jema hamanda zini ikawo sadata woi ngafikiria mausu zabari nae woi sadata wama abari ikawo anguwa haruma na jijida nyuma mnima shema kazi hae ya koti yopari ndewaza njema zae mwana anyazirunja ya nipane hakuzu wa hula za fikira za nezi tagane haka uja ya dunga wa mrono wa mmasalimu habie ya saero mapesa ta sekati ero samahani sekati ero mapesa ya rumishi yao ya makatirlo na ilani ya wana Ahmed Hassan nere jiji na majawe na wanu wa dunga hawa riwana na mapesa beji hadis ya panamana ya lilana na Anwar Said na Ahmed Hassan na familia haya kamili ikawa na wanu watukuza shughuli watana waume na washe rene haruma ya kiasi haya riuru ziwi majana maane ziwi majana maane mapesa tanu ya rumishi hawe ya makati rona yana ya kari